majina naitwa Ali Buluba, ni mchezaji wa Don Bosco Panthers inayotokea Dodoma, ambayo imekuwa mshindi wa tatu katika mashindano ya NBL ukiwakilisha mkoa wa Dodoma. Lakini kwa sasa tupo katika Taifa Cup, naenda kuanza shindano la Taifa Cup nikiwa kama mchezaji wa Dodoma katika nafasi ya shooting guard. Basketball kwenye maisha yangu ni almost everything. Basketball katika maisha yangu imekuwa ni kama maji vile ama damu kwenye mwili. Kwa maana gani? Basketball kwanza kabisa imenipa maisha, kwa maana imecheza nafasi kubwa sana katika mimi kuweza kupata elimu chuoni, imecheza nafasi kubwa sana katika kuweza kupata kazi, lakini vile vile imeweza kubadilisha mfumo wangu mzima wa maisha. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba nakutana na watu pia watu wana impact skills, na mimi pia naweza kuwapa skills za basketball. Kwa naweza kugusa maisha ya watu kupitia basketball, na vile vile watu wanaweza kugusa maisha yangu mimi kupitia basketball. Kwa basketball mimi kwangu ni kama chakula, ni kama maji, ni kama damu kwenye mwili. Kwa maana ya kwamba bila basketball maisha yangu yanakuwa ni magumu sana. Kweli ushauri wangu mimi ni kwamba tu wadau wajitokeze. Tukiangalia sasa hivi Taifa Cup imekuwa sponsored na CRDB. Ukiangalia hata ukipita mikoani team ziko very serious. Wana zina train. Kwa maana gani? Tukiangalia mfano mzuri kwa team za RBA, watu wana invest, wanatoa wachezaji mbali, wanakuja, watu wanalipwa. Ile inakuwa inaongeza userious kwa wachezaji mmoja mmoja, na pia inatengeneza team spirit. Kwa maana kwamba mchezaji anaweza kujiwekeza katika ku gain skills, lakini vile vile hawa watu ambao tunasema ni sponsors waje, serikali iweze sasa kuona kwamba basketball ni mchezo ambao unaweza ukaitangaza Tanzania vyema kabisa. Inaweza ikaitangaza Tanzania kwa kupitia basketball. Kwa hiyo waweze kukusanya wadau, waweze kuja na kuweza kusponsor mchezo wetu. Sasa hivi basketball inakuwa, ukienda katika mashindano mfano Kurasini, ukiangalia pale Arabia ilivyokuwa, uwanja unajaa. Uwanja unajaa kwa maana gani? Kwamba basketball sasa hivi inapendwa. Ukiangalia ligi ya Dodoma finali, ilikuwa mpaka hakuna sehemu ya kukaa. Ni kwa sababu watu wanaweza kupenda mchezo kwa kupitia wachezaji. Sasa hivi ni wachezaji tu ambao wanajiinvest wenyewe. Na kwamba hakuna, ukiangalia ta kombe, mtu anapata kombe tu peke yake ligi kubwa kama Dar es Salaam. Imagine kama kuna milioni 10 Dar es Salaam, ligi ya Dar es Salaam. Imagine kama kuna milioni 10 Dodoma. Tutakuwa wapi? Tutakuwa tunaongelea sasa katika watu wanakuwa ni wengi, watu wanakuwa wanaweza kuwa influence na basketball vizuri sana. Tunaelekea katika mashindano ya Taifa Cup ya basketball Dodoma kama wenyeji, kwa maana ya host. Actually Dodoma kiukweli timu zinazotoka mikoani wajipange, especially katika timu ambazo tuko nazo kwenye makundi. Dodoma sio timu ndogo. Dodoma sio kama underdogs kama ilivyokuwa zamani. Dodoma tuna jambo letu. Kwa maana gani? Tumeanza kutuma salamu Panthers kutokea Dodoma kwa kuwa washindi wa tatu na kuweza qualify zone 5. Sio kitu kidogo kwa timu kubwa kama JKT, timu kubwa kama Ukonga, zote zile hazijaweza kuingia kwenye nafasi ya tatu. Lakini Dodoma tuna jambo letu Taifa Cup. Ukiangalia Dodoma inaundwa na wachezaji ambao very experienced, wachezaji hatari sana. Tuna the greatest shooter ambaye hajawahi kutokea Tanzania, namuongelea Sylvian Yunzu, the best point guard yuko pale. Kuna watu hatari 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 sana, ukimwongelea Ali Buluba, ukiongelea mtu kama Adam Gwebe, ni watu ambao kiukweli tunaweza tukafanya kombe likabaki Dodoma na kuweza kubadilisha historia. Unajua siku zote mcheza kuwa utunzo, hatuwezi kukubali sisi timu yetu tukatoka makundi. We are the finalists. Tuna mentality ya ajabu, tuna support ya ajabu, fans wa ajabu sijawahi kuona. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuingia finals na kuweza kubakiza kombe letu nyumbani. We are Dodoma. Basketball ni zaidi ya game, basketball ni maisha. Unaangalia Kikaputv kwanza. Ciao.